Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Leo katika video hii nitakwenda kukufahamisha njia nyingine rahisi ya kuweza kuconvert Word document yako kwenda katika PDF file format. Tumeshafahamishana katika video iliyopita njia mojawapo ya kuweza kuconvert Word document yako kwenda katika PDF. Kama unavyoona hapa, tulitoa hii file hii unayoiona hapa ambayo ipo katika file format ya Word document, lakini tukaipeleka katika PDF file format kama unavyoona. Sasa nimepata baadhi ya maoni wakiniambia kuwa katika kompyuta zao haikubali njia ambayo tulifahamishana katika video ile ya mwanzo iliyopita, namna gani ya kuweza kuconvert. So leo nikaona sio mbaya kama nikikufahamisha njia nyingine ya kuweza kufanya hivyo na ukaweza kuconvert Word document yako kwenda katika PDF file format. Wacha tuifute hii PDF ambayo tulitumia katika video iliyopita na tuende tukatengeneze PDF kwa kupitia hii njia nyingine ambayo nilihitaji leo kuweza kuwafahamisha. So fungua Word document yako ambayo unahitaji kwenda kuiconvert kwenda katika PDF. So mimi nita double click hapa, itafunguka katika Microsoft Word yangu kama unavyoiona hapa imefunguka. So baada ya kufunguka, njoo huku juu katika tabu hizi za huku juu, hizi menu, click katika hii sehemu iliyoandikwa file. Then baada ya kuklik katika file, njoo katika sehemu iliyoandikwa save as. Utaingia hapo save as, then utakuja kuchagua location ambayo unahitaji kwenda kuisave hiyo file yako ikiwa katika hiyo hali ya PDF. Kwa mimi nitakuja kuisave katika pictures. Hapa ndio ambapo nitakuja kuisave. So nitaletewa box kama hili unaloliona hapa. Then hapa tutakuja katika save as type. Katika save as type sasa hivi ipo katika type ya Word document. Kwa pembeni huku kuna kiaro kimeelekea chini, ukiklik utaletewa file format mbalimbali ambazo unaweza kuisavia hiyo file yako katika hiyo file format. Kwa hapa kuna PDF. So utakuja utaklik hii PDF, then itakuja file format ya PDF hapa. Maana yake ukija kusave hii file yako sasa hivi itakuwa inasaviwa katika file format ya PDF. Then nita save. Baada hapo itakuwa tayari umeweza kusave hii Word document yako kwenda katika PDF na itafunguka katika sehemu ambayo unaangalia PDF zako kama unavyoona hapa. Itakuwa tayari umeweza kufanikisha hilo, na ukija huku tayari unaikuta hapa sehemu ambayo umeisavia. So tumeweza kupata hii file document ya PDF kutoka katika file document ya Word. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kufanya. Unaweza kutumia njia hii kama ile ya mwanzo haikukubali katika video ile iliyopita. So endelea kufuatilia channel yangu, share na wengine wapate kujifunza. Tukutane katika video inayofuata. Asante sana.